Naomba usimame. Simama pale ulipo, twende katika ujumbe huu. Mungu asante kwa ajili ya muda huu tena. Tuko katika kipindi maalum cha ratiba hii ya kauli mbiu. Mwanangu, nataka nikupe raha. Na tunafahamu Mungu tayari miujiza imeanza kumiminika. Na ni wao wenyewe wanayetuambia, na sisi ambao Bwana umetuongoza kuanzisha ratiba hii, tunafurahia kusikia yale ambayo Mungu umeanza kuyafanya. Amen. Wakati mwingine tumekuwa tukikaa katika vifungo, ijapokuwa tunakujua Mungu, kwa kuto kuchukua hatua za maombi, kwa kuto kuchukua hatua za kiroho, na matokeo yake vijana wetu, mabinti zetu, wanabaki katika mifungo, wanabaki katika upweke, wanabaki katika hali ambayo haipendezi katika mpango wako. Na ndio maana Mungu umetufanya kustuka, na baada ya kustuka ukatuongoza jinsi ya kufanya. Nasi tumechukua hatua ya kutangaza mbiu ya maombi, mbiu ya sadaka na dhabihu kwa ajili ya kipindi hiki cha mwezi wa tisa. Na katika kila wiki tuna siku tatu za mwanzo ambayo tunazitumia kwa maombi ya kufunga kwa masaa kadhaa. Na Mungu umeshaanza kudhihirisha majibu ndani ya majuma mawili yaliyopita. Tunaomba majibu yazidi kumiminika zaidi. Hata kabla hatujamaliza mwezi huu, kuwe na majibu tele kwa jina la Yesu. Amen. Tunapokwenda katika neno lako tena, tunaomba Bwana useme nasi na kanisa lako tukusikie. Kanisa lako linaelewa. Amen. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Amen. Sema amina. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Nataka nizungumzie ujumbe mfupi sana ambao pia unalenga katika kipindi hiki cha maombi, unaosema maombi ya kutapikwa. Sema amina. Amen. Maombi ya kutapikwa, sio kutapika wewe. Kutapikwa wewe. Sema amina. Amen. Mwambie mtu fulani, nitatapikwa tu. Yaani shetani apende asipende, nitafanya nini? Nitatapikwa. Unajua matapishi sio kitu kizuri kukitaja, kwa sababu matapishi yanaleta kinyaa. Lakini kati yetu, kama kuna watu ambao hawajawahi kutapika tangu wamezaliwa, ni wachache. Kwa sababu mara nyingi watu wakiwa na homa, mojawapo ya dalili ni kutapika. Lakini wengine hawatapiki, inategemea aina ya homa. Lakini wakati mwingine dada zetu wanapokuwa wajawazito, baadhi yao, sio wote, huwa wanatapika, lakini wengine hawatapiki. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kutapika ni kutoa kitu ambacho kimefichwa ndani ya tumbo lako ili kitoke nje, na kinatoka aidha kwa wema au kwa ubaya, lakini kinafanya nini? Kinatoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Leo nataka nizungumze juu ya kutapikwa kwa mtu ambaye ameshikiliwa mahali, ambapo katika kushikiliwa huko hawezi kufanya kitu chochote isipokuwa atapikwe. Umeelewa? Yaani umeshikiliwa mahali, usipoachiliwa huwezi kufanya chochote. Ndio ile nataka nizungumze naye, ya kwamba kuna aina ya maombi utakayoomba wewe mwenyewe. Achilia mbali kuombewa na mchungaji. Achilia mbali kuombewa na wazee wa kanisa. Maombi utakayoomba wewe mwenyewe binafsi yatasababisha utapikwe kutoka katika upweke kuingia katika ndoa. Yatasababisha utapikwe kutoka katika kuwa jobless, huna kazi, na kuwa na kazi yako. Yatasababisha utapikwe kutoka katika tumbo la umasikini ambao limekushikilia, uende katika utajiri, mali na uchumi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kama kuna dada yoyote au kaka yoyote au ndugu yoyote ameshikiliwa hata uwezo wake wa kufikiria, yaani kuna watu ambao wapo katika matumbo ya watu wa kiroho kiasi ambacho
hata kufikiria afanye nini ajui. Ajui. Kwa sababu ameshikwa. Lakini mwingine kwa katika matumbo ya watu ambao wamemshikilia anaweza kufikiria lakini hawezi kutekeleza. Anaweza akapanga lakini hawezi kutimiza. Sasa aina yote ya watu ambao wapo mahali ambapo kwa sababu ya sehemu waliopo hawawezi kufanya kitu, ni lazima watapikwe waende sehemu ambayo wataweza kufanya kitu. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Ninasoma kitabu cha Yona sura ile ya pili. Ibo mstari 10 pale. Lakini kwa sababu nataka niwapatie kionjo cha kutuhamasisha katika maombi tunaendelea nayo, ili wewe pia uombe, mimi pia niombe, na mwingine pia aombe, ili kwa neema ya Mungu tutoke mahali tulipo twende mahali ambapo ni kwenye uhuru wetu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Yona sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Sema amina. Amen. Huyo anaitwa Yona mwana wa Amitai, ambaye hadithi yake wengi tunaifahamu, lakini tunaweza kujifunza kutoka katika hadithi hiyo kuileta kwenye maisha yetu na kuhakikisha kwamba tunaomba mpaka tunatapikwa. Yona aliitwa kwa ajili ya utumishi wa Mungu, na kwa bahati mbaya hakuwa tayari kwenda kufanya kile ambacho Mungu alitaka afanye. Na sababu zake ni sababu ambazo hata watu wengi wanazo leo. Sababu za kisirani tu. Sababu za kisirani. Kwa nini huwezi kufanya kazi? Kwa nini huwezi kufanya kitu hiki katika nyumba ya Mungu? Sisi wenyewe tukifanya tunaonekana tufanye vizuri. Yona sababu yake ya kukataa kwenda kuwahubiri watu wa Ninawi anasema kwa sababu anajua Mungu ni wa rehema hata waangamize. Yeye ni nabii wa moto. Ni nabii ambaye anataka akisema unakufa lazima ufe. Ni wanachotaka. Lakini Mungu ni wa rehema. Watu wanaweza kumrudia Mungu kwa toba na kwa machozi. Na Mungu akakwambia tena rudi, waambie ni wa rehema. Na ndio jambo zuri. Wewe unapendaje watu wafe ovyo? Sasa ni sababu ambazo hata watu wengine wanazo leo. Kushindwa kufanya vitu fulani katika Mungu kwa sababu ya kukwazwa, kwa sababu ya kufikiri kwamba pengine Mungu atafanya, kwa sababu ya kufikiri hizi fedha wachungaji tu wanakula tunanufaisha, kwa hiyo atoi sadaka sana, anaogopa wachungaji watakula, anabaki pale pale. Na hapa duniani nataka nikwambie hakuna mtu anepata fedha afa anaitumia peke yake. Usipoleta kwa Mungu utapeleka kwa shetani. Yaani lazima uipeleke mahali, aidha uipeleke ba, uipeleke kwa mganga, upate kahaba fulani ambaye anakuloga mpaka unakuwa zuzu, hela zote unazimalizia kwake. Huu ni peke yako. Na ndio maana mtu wa Mungu lazima awe makini sana juu ya mali ambazo Mungu anakupa. Ushirikiane vema kabisa na watumishi wa Mungu. Huo ndio mpango wa Mungu. Vinginevyo utajikuta tunutu, madumadu, parale wanakula vitu vyako. Magonjwa yanakula vitu vyako. Kwa hiyo Biblia inasema Yona mwana wa Amitai alikataa kwenda kuhubiri kwenye mji wa Ninawi kwa sababu ya kisilani tu, kwamba Mungu atawarehemu watu wa Midiani yako. Acha tabia za kisilani. Mwenye kuna watu hapa hawafanyi baadhi ya vitu kwa sababu ya kisilani tu. Kisilani tu. Mbona tuone ukifanya hivi? Hana hata sababu. Kisilani tu. Ana kisilani. Kwa nini fulani kanambia? Kwa nini asinambie mchungaji? Kwa nini wewe unanambia? Kisilani tu. Mabeji yako usiletee kisilani hapa. Hapa tunamtumikia Mungu. Ukiambiwa fanya hiki unafanya. Fanya kile unafanya. Nilikuwa naambia watu fulani kwamba ni kweli naweza kuwa mimi ndio msemaji wa kanisa. Lakini sio wakati wote nakuwa nasema mimi. Wako watu pia wanaanza kuzungumza. Huyu akasema, yeye akasema hivi. Unachohitaji kujua ni kwamba hichi anachokisema huyu mama ni mapenzi ya Mungu na paswa kukifuata. Basi.
Unachopaswa kukijua hiki anachokisema huyu baba ndio Mungu anachotaka. Unakifuata. Sio anasema. Kwa nini mchungaji? Mimi na siyo mchungaji aseme. Wewe nani bwana? Ukiona hivyo nje ya Mungu. Mungu alimwambia Musa, chagua wakuu maelfu, chagua wakuu mamia, chagua kuwa mamsini, chagua kuwa mkuu. Ili waseme na kufanya kwa niaba yako. Yona akaleta kisilani. Alipoenda kisilani Mungu akamwambia okay, unaenda kisilani mimi nitakushikisha adabu. Mwambie jirani yako baadhi ya matatizo yanatokana na kisilani. Baadhi ya matatizo ya watu yanatokana na visilani vyao. Mdada umejaa kisilani, alafu siolewe akuoe nani mtu wa kisilani? Kijana kajaa kisilani, alafu sitakiwi akutake nani wakati umejaa kisilani? Mtu ukasirika kasirika, kukunja kunja uso, kusonya sonya, sura mbaya. Uliacha hata sura yako inawili. Uliacha hata sura yako ionekane inatabasamu. Wewe wakati wote upo upo, si una mapepo ya gani? Sasa naye Mungu kwa sababu hawezi kudhiakiwa anasema okay, Yona ananiletea kisilani nitakushikisha adabu. Yona akajipanga mwenyewe achukue mabegi yake akimbilie sema ndio tashishi. Eti akimbie uwepo wa Mungu. Mungu anakimbiwa mimi yako Mungu akimbii wewe. Mungu ni wa kumkimbilia sio kumkimbia. Nasema Mungu ni wa kumkimbilia sio kumkimbia. Wewe mkimbilie Mungu utamkimbia. Mwanzo naonaga hizi filamu hizi za wachawi. Sijui kama zina ukweli. Lakini unaona kama kuna mtu alikuwa analogwa hivi. Alafu anakimbia vijana anamtokea mbele yake. Kasimama. Akinyoga kwa nyuma yake. Sasa Mungu ni zaidi ya hao wachawi. Amen. Nasema Mungu ni zaidi ya hao wachawi. Unaenda usimwone kwa macho lakini yuko mbele yako. Nasema yeye anakimbia. Nenda kapande meli ya Tarshishi. Lipa nauli yako upate ya sala, alafu nije nitakukamata wapi. Akaenda kulipa hela. Akaingia kwenye meli. Ile meli inaanza safari. Biblia inasema ukawa na tufani siku ya kawaida. Yule captain, yule nahodha anajua meli yangu ni nzima. Tatizo liko wapi? Maana gari kama ni nzima, unategemea nikitoka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro, Dar es Salaam kwenda sio Arusha, Dar es Salaam kwenda Mbeya kwenda Morogoro. Una ujasiri wa kusafiri matairi mapya kila kitu vya service. Lakini unashangaa tairi umenunua leo umeleka kwenye gari. Ile unatoka dawa umefika kibali imepasuka. Umebadilisha. Umefika Charize limepasuka. Hebu ujiulize maswali. Kuna nini kwenye safari hii? Ujiulize hapo kuna nini kwenye maisha yako? Ujiulize wewe kuna nini? Mbona matairi yanapasuka tu? Mambo hayaendi. Sasa ndio captain ana uzoefu wa safari, ana uzoefu wa ile mekebo. Akasema umu tumebeba mtu ana gundu. Mwenye jina yako ni mtu wa namna gani? Hili kanisa limebeba mtu wa namna gani? Hili kanisa litabeba mtu mwenye gundu, sema amina. Amen. Hili kanisa litabeba mtu mwenye nuksi na mikosi. Amina. Kabeba mtu mwenye laana kwenye merikebo, kwa hiyo merikebo haiwezi kufika, unayona humu. Merikebo iko hivi. Sasa naoza anaona abiria wote wamechanganyikiwa, wanamfuata naoza tufanye nini? Anaambia muombeni Mungu anahangaika. Lakini naanza akaja kugundua katika kuzunguka akakuta jamaa fulani amelala usingizi. Mbeji ya miaka acha kulala usingizi. Maana kuna watu unaona wanasisia kwenye ibada. Hawapo. Akamwambia, "Una nini wewe ulalae? Amka umuombe Mungu wako." Yeye anaza, "Eh? Wewe kuna nini? Wewe uone unataka kufa?" Tutataka kufa. Yaani uone maisha yanaangamia. Uone vitu haviendi. Lazima sometime mke na mume mkae mjiulize kwa nini vitu haviendi. Juzi kwa nikaa na mke wangu tunazungumza mambo kadhaa. Lazima tufikie sisi tunajiuliza. Kama hujaoa hujaolewa, wakati wewe jiulize mwenyewe kwa nini vitu vyangu haviendi? Nini kinachozuia vitu kwenda? Je, ni nani anemezuia? Shetani au Mungu mwenyewe? Na kama ni shetani na sababu gani? Kama ni Mungu ana sababu gani? Yona anaweseka. Baadaye yule captain akapata fomu akasema inaonekana wewe ndio mwenye shida. Kwa sababu ninachokuuliza ushikanishi. Ninapokuambia uombe unakodoa macho. Ninapokuambia merikebo unatambika unakodoa macho. Wewe una shida gani na Mungu wewe? Na unajua mimi nilitumwa nende Ninawi nikahubiri lakini nikataka. Ah!
kutuletea mauti, imeandikwa ni bora mtu mmoja aangamie watu wengine wapone. Leo tutakufanyia kitu ambacho kitakuangamiza. Kwa ustaarabu akamwambia, unataka tukufanyieje? Unajua hata kuna baadhi ya watu wakija naongea nao wamefanya dhambi, huwa nawauliza, unataka tukufanyie nini? Sio kama amesijia kufanya. Unamuuliza tukufanyieje? Kwa haya uliyofanya. Tukufanyieje? Na hawa akamwambia tukufanyieje? Yona mmoja akajitolea hukumu, nifungeni kamba. Haya hapa nitupeni kwenye nini? Kwa sababu msiponifunga kamba sitakubali kutupwa. Nitarusha mateke, nitarusha ngumi, nitamuumiza mtu. Nipigeni kamba kabisa. Mabeja yako, kamba zako tunazikata kwa jina la Yesu. Kamba zako tunazikata kwa jina la Yesu. Sisi hatukufungi kamba, sisi tunakufungua kamba. Nasema tunakufungua kamba kwa jina la Yesu. Yona akatupwa kwenye bahari. Biblia inasema Mungu alishamwandaa pale nyangumi, alishamwandaa samaki wa kumeza. Samaki wa kumeza. Kwa hiyo anaingia tu kwenye maji, na samaki apanua mdomo moja kwa moja Yona tumboni. Jamaa akafunga mdomo. Biashara ya Yona imeisha. Mwambie mtu fulani, biashara yangu haijaisha. Mwambie mwingine, biashara yangu haijaisha. Hata kama samaki kafunga mdomo, nitatoka. Nasema nitatoka kwa jina la Yesu. Kama kuna wachawi wamekufunga kwa maombi haya, unatoka. Tena wamefunga uchawi wa kufunga mdomo pa, tena mdomo wa mamba meno yake yamepishana, yatavunjika, utatoka. Nasema utatoka. Nilikusikia mtu mmoja akasema Yona alimezwa na chewa. Nikasema awe chewa, awe nyangumi, awe papa, alikuwa ndani ya samaki. Amen. Na lazima atemwe. Amen. Mikebe ikatulia. Bahari ikatulia. Wakati mwingine misukosuko inawapata watu ni kwa sababu ya aina ya watu wanaokaa nao. Mwambie jirani, usikaribishe karibishe watu wakaa nao nyumbani kwako ovyo. Unanisikia? Amen. Unanipata? Usikaribishe karibishe tu watu ovyo. Njoo tukayote, njoo tukayote. Kuna watu ni kina Yona mwana wa Mitai. Ukikaa naye chombo ni hivi. Chombo akitulii. Chunguza, tangu nimekaa na mtu huyu kuna nini ninachokipata? Kuna baraka gani? Tangu ninaunga urafiki na huyu mtu, mambo yanaenda. Sio swala tu la upendwa. Ni swala la mambo kwenda. Kuna watu walipooa wanawake ambao sio sahihi ndio walipofilisika. Na kuna watu walipooa wanawake sahihi ndipo walipotajirika. Kuna watu walipoolewa na wanaume ambao sio sahihi ndio mambo yaliharibika. Na kuna watu walipoolewa na wanaume ambao ni sahihi ndio mambo yakanyoka. Mabidi hakuona jicho la kiroho wewe. Sio sawa tu na mwanamume tu ataondoa matamanio yangu, matamanio yangu, utajikuta ulikuwa juu, utaendelea kupauka, unapauka, unapauka. Yaani mnaishi maisha ya kusafa, ya kuhangaika muda mrefu. Kwa sababu ulikwenda long sight. Ulikwenda katika njia sio. Na anatokea wanadamu haya mambo. Mimi nawajua marafiki zangu wawili. Siwezi kuwataja. Mmoja alipooa alikuwa na magari mawili na nyumba mbili. Lakini baada ya kuoa, gari zilipotea, nyumba zilikuwa kina moja. Na ana shida. Sio kama yeye mmoja yeye ataendelea kuwepo. Huyo mgeni sizungumza habari zake. Yaani akiwa bachelor, Bwana aliyabariki maisha yake. Na nasikia watu walimuonya kwamba huyu mwanamke sio barabara. Unajua watu wanasema upendo una nguvu kuliko mauti. Kuna mtu hapa akimpenda mtu niwaambie. Hata mchungaji amchukue mchane chane hivi. Sasa mtu uniulie hapa kama maana mimi sikufia kwenye kidonda ni kawaida. Unaambia mwanangu huyu mtu hajaokoka. Mimi sikufia kwenye kidonda ni kawaida. Mwambie nenda kafe kwenye kidonda. Nenda kafia huko. Biblia inasema sisi kama watumishi wa Mungu
hatumuonyi mtu kwa maonyo ya ukosefu, tunapomuonya mtu tunadhamiri njema. Amen. Asije kukuongopea huko mtaani, mtumishi wa Mungu wa kweli kama Samueli, mtumishi wa Mungu wa kweli kama Paulo, kama Petro, kama mimi, siwezi kukupa maonyo ili nipate kitu nyuma yake. Eti nikwambie bwana, toa sadaka fulani kwa lengo la kuitengenezea mimi pesa nipaka Mungu anabii. Kwa sababu pesa zinaweza zikaja hata bila kutengeneza uongo. Amen. Ni ujinga tu kujiingiza kwenye shida. Kwa hiyo tunapokuambia ni kwa sababu tunaona aidha katika roho au hata katika ufahamu wa kawaida unaweza kuyapima kwao. Yona akajikuta yuko ndani ya tumbo la samaki. Hawezi kutoka. Na sijui hata alikuwa na hemaje Mungu tu ashughuliwe. Unajua wakati mwingine Mungu anahifadhi uhai wa watu ili waje kufika kwenye baraka zao. Wala safa muda mrefu, wala hangaika. Mungu anaona majamaa anakwenda hana hekima, acha niende naye. Baada ya miaka 20, 30, 40 ndio akili sasa inarudi kama kuna sehemu ninakosea. Na ukistuka tu ukamwita Mungu hapo hapo unabarikiwa. Amen. Nasema hapo hapo unabarikiwa. Amen. Yaani ukistuka tu kama kuna eneo mimi nakosea, ukaamua kuliweka sawa, hapo hapo maisha yanabadilika. Amen. Yona alipokuwa kwenye tumbo la samaki ndio akajua kumbe nimekosea. Wakati anamkatalia Mungu kwa jeuri, Mungu akuleta kibunga, Mungu akushusha moto, wala Mungu akuleta watu wampige, akaona ni nomo. Wakati anatafuta tiketi ya kwenda Tashishi, akaona ni nomo, ni kawaida. Amepanda merikebo, akaona kawaida. Merikebo inayumba kama ambavyo wewe unaona kawaida, maisha yako yanayumba, unaona tu kawaida ya watu wote, sio kawaida. Wewe merikebo yako ya maisha haipaswi kuyumba. Amen. Inakutana tuna changamoto na yumba kidogo na kazao mambo yanaendelea. Lakini Yona pamoja na zile taabu zote za merikebo, watu wanachanganyikiwa. Yaani kuna mtu amezoea shida paka azioni kama ni shida. Yaani hata unaweza ukasema jamani, katikati yetu hapa kama kuna mtu anashindwa tumsaidie hata mkono anyooshe. Mpaka unasema ah, mbona fulani nahisi kama una shida hii na aina hii. Eh, kweli mchungaji kweli. Alishajizoea kama Yona. Maana Yona merikebo inayumba nataka kusababisha mauti. Kalala. Kama ambapo watu wamezoea matatizo kiasi ambacho mpaka wayaoni kama yapo. Kazoea kukosa hela. Kazoea kunyanyasika kwenye kodi ya nyumba. Kazoea kunyanyasika katika ada ya shule. Kashazoea, yani shuleni kashaitwa zaidi ya mara 20. Kwa hiyo hata uito wa sasa hivi ya shangai ni yale yale. Kenda pale napambana nao mambo yanaisha. Mbeja nako lazima maisha yabadilike. Ya maisha yabadilike. Hatutataka kuzoea maisha hayo. Amen. Ya kila siku unaitwa shuleni, unajua ada ya mtoto wako, tunakupa njia ya kulipa taratibu, ulipe kidogo kidogo. Haya maisha hatuyataki kwa jina la Yesu Kristo. Mwanzo wa mwaka tunaweka mzigo wao wa kodi. Miezi sita ya kwanza. Mimi silipaji ya mwaka mzima kwa sababu Yesu anaweza karudi. Hiyo ni sifa yako ya kutabiri kwa mwaka mzima lipo wewe. Wewe unaona angalia hapa corona ilitokea katikati. Wewe umelipa mwaka mzima. Alafu watu wameka nyumbani miezi mitatu. Sita sita. Mimi nalipa kwa 10. 10 naweka mzigo wa 10. 10 nyingine naweka mzigo wa 10. Twende hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo mchungaji mimi sitaki usumbufu. Wewe unakwenda kulipa zote milioni 2 hizi. Kama utaki usumbufu situkie sisi tufanyie biashara. Weka hela yako kwa watu wa riba. Ili baada ya miezi sita upate kafaida kidogo. Mfuate mtu mwambie mpenda, naona biashara yako inanawili. Na kamilioni hapa kakulipa ada ya mtoto wangu. La sivyo kaiweke benki kwenye akaunti maalum ili baada ya miezi sita ukute kuna 200,000 hapa. Siko akaunti za kuongezewa. Wewe unaenda kuwajezia, leo unaenda kuwapa hela mwaka mzima wakati unaweza kuzalisha. Wewe vipi? Unaishi dunia ya wapi? Mwambie nyago usiwe boya. Kila senti yako ina thamani. Amen. Na unaweza kuizalisha. Amen. Kama hujui jinsi ya kuzalisha, waulize watu. Wapo watu watakwambia, fanya hivi, fanya hivi. Waaminifu na utazalisha na utapata faida. Amen. Usizoelee matatizo. Mabeji yako kataa roho ya Yona. Amen. Msoelee matatizo. Yeye kashazoea.
Amen. Mbele ya yako mimi sijazoea ya matatizo. Amen. Mwanamke sijazoea hata kulala na njaa. Amen. Wala sijazoea kukosa chakula. Sijazoea shida. Hao nasema mazoea shida yamepindukia. Wao kwenye ulimwengu mwingine si huu. Lakini mimi sijazoea shida. Na wewe pia usizoee shida. Amen. Yona sasa alipogundua tatizo lake yuko ndani ya tumbo la samaki. Ndio sasa ukisoma misali hapo utaona jinsi ambavyo anaonyesha masikitiko yake. Mstari wa pili anasema akasema na nililia Bwana kwa sababu ya shida yangu naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba nawe ukasikia sauti yangu. Yona aiti tumbo la samaki. Yona anaita tumbo la kifo. Analiita tumbo la kuzimu. Mwambie mtu fulani usikae kwenye tumbo la kuzimu. Na unaweza kuomba hata kama upo ndani ya tumbo la kuzimu. Kama kuna mtu ambaye unapata nafasi ya kusikia sauti yangu kupitia mvua za baraka. Na labda umewekwa msukule sehemu. Bosi wako kajisahau ukashika simu yake. Na ukaona nazungumza maneno haya na unaona kabisa umeshikiliwa. Sema tu ya kwamba nataka kutoka hapa kwa jina la Yesu utatoka. Amen. Nasema utatoka. Amen. Kama uko kwenye taifa la watu ambao wanatekwa tekwa. Maana yako mataifa ambayo yana tabia utekaitekani. Kienda magharibi huko, kienda huko na huko wapo. Sasa kama upo katika chumba cha mtekaji wako, amekuteka na anadai sijui anadai hela ili watu waje kukutoa. Baada ule utekaji, nataka nikwambie ukiwa pale kwenye shimo la kuzimu, unaweza ukamwita Mungu kama Yona, watakutapika kwa jina la Yesu. Amen. Nasema watekaji watakuachia kwa jina la Yesu. Amen. Umeshikiliwa muda mrefu kwenye poli fulani, kwenye pango fulani, kwenye shimo fulani, mimi natamka leo kama vile ambavyo Yona alitamka, utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utatoka. Amen. Yona hakusubiri maombi ya Danieli. Yona hakusubiri maombi ya nabii aliyoko duniani. Biblia inasema alikuwa katika tumbo la samaki, alikuwa katika tumbo la kuzimu. Kule kule tumboni akamwambia Bwana, nataka kutoka. Niko tayari kwenda Ninawi. Bwana akamwamrisha samaki, Bwana akaiamrisha kuzimu, ikamtapika Yona. Sema amina. Amen. Unajua samaki alikuwa chini ya bahari. Na Yona huenda alikuwa hajui kuogelea. Yule samaki angeweza kumtapika Yona kule kule chini, afu Yona akaifia kwenye bahari. Biblia inasema Mungu akamwambia samaki akamteme Yona pwani, ili kwamba Yona awe huru kuondoka, Yona awe huru kwenda kufanya kazi. Leo unapotemwa pwani yako, Mungu anakupa uhuru wa mawazo, uhuru wa fikra, uhuru wa utendaji, ukafanye mambo makubwa, sio mambo ya mazoea. Amen. Unapewa uhuru kamili. Sio tena uanze kustruggle kama umetapikwa lakini bado uko ndani ya maji. Samaki anakuja mpaka pwani anakutema. Watekaji wako watakutema. Walio kushikilia watakutema. Walio kukamata watakutema. Kama umefunikwa na kawa. Watu wa pwani mnafahamu. Yona alifunikwa na tumbo la samaki. Hapo akafunikwa na bahari. Inawezekana uchai waliokuloga walipeleka kawa. Mnajua makawa? Yana ambayo anafunikiwa mboga, yanafunikiwa vyakula. Zanzibar hapa tunafahamu. Wanaweza watu kukuloga kwa uchawi huo. Wamekufunika kwa jina la Yesu, ilo kawa linafunuka. Amen. Nasema ilo kawa linafunuka. Amen. Na unatoka kwa ajili ya baraka zako. Amen. Unatoka kwa ajili ya mafanikio yako. Amen. Unatoka kwa ajili ya ushindi wako. Amen. Maombi utakayoomba kwenye kipindi cha mwezi huu, lazima kutoa hatua moja uende hatua nyingine kwa jina la Yesu. Amen. Nasema unakwenda hatua nyingine kwa jina la Yesu. Amen. Tunataka watu serious kama Yona. Hata kama upo katika ugonjwa hospitali, umepata nafasi ya kusikiliza hii mvua za baraka, upo kwenye kitanda, unakuwa kama Yona. Hata kama uwezi kusema sana, kansa imekushika. Hata kama uwezi kusema sana, HIV imekushika. Hata kama uwezi kusema sana, figo zimekukamata, unasema maneno machache, nataka kutoka katika ugonjwa wa figo, nataka kutoka katika ugonjwa wa HIV, maneno machache Mungu atayasikia. Amen. Na figo zitakutapika. Ugonjwa utakutapika. Ghafla utaanza kusikia nguvu. Ghafla utaanza kusikia neema. Tulipomwombea mtoto, mamake anasema siku ya pili walianza kuona mtoto anajisogeza kidogo.
Nisikilize, ukianza kuona muujiza kidogo anza kumtukuza Mungu. Amen. Usiseme baada hivyo hivyo. Tuto alianza kidogo, kumbuka alipoza. Lakini kidogo ya siku ya kwanza ikatofautiana na siku ya pili. Kidogo ya siku ya pili ikatofautiana na siku ya tatu. Baada ya siku 14 sio siku ngapi akaambiwa huko vizuri, rudi nyumbani. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Usiseme siwezi kabisa kutamka neno. Tamka maneno machache kama Ezekia. Biblia inasema alipoambiwa na Isaya ya kwamba utakufa wala hautapona. Maandiko yanasema Ezekia akageukia upande wa pili wa kitanda chake ukutani. Akamwambia Mungu, kumbuka jinsi nilivyotembea katika wewe na bado natamani kuishi. Naomba uniponye kwa maneno machache aliyosugumza. Isaya akasikia sauti tena inamwambia rudi kwa Ezekia. Amen. Na Ezekia bado yupo katika maombi. Nisikilize, ni muhimu kuomba. Ni muhimu kuomba. Amen. Nasema ni muhimu kuomba. Amen. Ezekia bado yupo katika maombi akasikia tena Isaya anagonga tena ngongo ngongo ngongo. Ezekia nafikia akapata tena hofu. Kwamba jamani, hivi kabisa yani nimekusudiwa kufa kabisa, ni Isaya ulikwenda umefuata nini tena? Isaya akamwambia Bwana asema, hautakufa. Amen. Hautakufa. Amen. Hautakufa. Amen. Hautakufa. Amen. Hautakufa. Amen. Akasema inakuwa kwaje? Akasema Bwana amekuongezea miaka 15. Amen. Amen. Akasema ishara ya hayo mambo itakuwa ni anasema, nitarudisha kivuli chako. Sasa hiyo haitoshi. Anaomba ishara nyingine utakayopata. Leo utasimama, utatembea kwa miguu yako mpaka hekaluni. Sema amina. Amen. Mwambie mtu fulani, wakati mimi nikuja kwa miguu kanisani ni ishara ya uponyaji. Amen. Ni ishara ya uponyaji. Amen. Umekuwa dhaifu muda mrefu, ndamba ndamba. Siku nyingine inuka kiembe samaki, tembea kwa miguu mpaka kanisani. Inuka buguu, tembea kwa miguu mpaka kanisani. Umefika hapo, umetoka saa 12, saa 2 umefika hapo. Jasho linakutoka, unaambia watu, nimepima uzima, ninao uzima ndani. Amen. Una wanakuza, una uzima kuna nayo mbaya. Nimetembea kutoka bubugu mpaka hapa. Nina uzima ndani, nina afya ndani. Sio ile mtu dhaifu tena kwa maboda boda inifuate, sio nyingi nifuate, sasa ninajiweza mwenyewe. Sema amina. Popote ulipo, hata kama kwenye shimo la uharibifu, kwenye pango, kwenye hospitali, kwenye gereza, huko gerezani na huko pale unalia usiku na mchana, muite Mungu. Mungu atajibu maombi yako. Amen. Nasema Mungu atajibu maombi yako. Amen. Utatapikwa na utakuja pwani kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utakuja pwani kwa jina la Yesu Kristo. Ukija katika mistari ya mwishoni mwishoni, lakini ukirudi nyumbani soma kila mahali. Ukija katika mistari ya mwishoni mwishoni, mstari wa 8 anasema, mstari wa 7, roho yangu ilizimia ndani yangu. Nalikumbuka Bwana. Nalimkumbuka nani? Bwana. Unajua hata watu wa Mungu kuna kipindi mambo yanawaendea kombo muda mrefu mpaka aje kustuka kwamba hivi mimi si mcha Mungu. Mimi si mtumishi wa Mungu. Kwani nisianze kuchukua hatua zaidi za maombi? Unakuta muda umeenda sana. Yona anasema nilizimia. Ni kama alikubali aishi kwamba sasa hapa mimi ni kifo. Lakini katika kuzimia huko, katika hali ya kusononeka, anasema nalimkumbuka Bwana. Sema amina. Amen. Nalimkumbuka Bwana. Sema amina. Amen. Maombi yangu yakakuasilia katika hekalu lako takatifu. Mstari wa 8 anasema watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo ujitenga na rehema zao wenyewe. Unaelewa maana yake? Yona anachosema, unapoagizwa na Mungu alafu ufanye, unajiweka pembeni ya Mungu wewe mwenyewe. Watu waangaliao mambo ya ubatili, kama siwezi kutoa zaka, mbona ile ni ndogo initoshi, siwezi kutoa sadaka, hii na mimi mwenyewe initoshi, siwezi kusaidia mtu, mimi mwenyewe sina kitu. Watu waangaliao mambo ya ubatili ujitenga na rehema zao wenyewe. Siwezi kwenda kumtumikia Mungu kama Yona. Lakini wako wale ambao, nimekaa kanisani muda mrefu, nimeomba muda mrefu, sasa ngoja niende kwa waganga kidogo. Ngoja niende kwa wachawi kidogo. Unajua bwana, akili kichwani mwako. Nimekaa kanisani miaka 3-4, sioni mtoto, sioni chochote. Hebu ngoja nipenye kwa mganga fulani, maana nimesikia ana uwezo kuwapatia watu watoto. Bwana anasema, wanaangalia mambo ya ubatili na uongo, ujitenga na rehema zao wenyewe. Yaani wewe mwenyewe unajitoa kwa Mungu, sio Mungu akutoa.
Sio Mungu kukataa, mwenyewe umejikataa. Kwa sababu sasa nimekaa kanisani muda mrefu na mtumikia Mungu muda mrefu, sio ni mashariki wala magharibi, baba au mama au mkaka wakuja kufunga ndoa na mimi, sasa ngoja nikamtafute mtu fulani mfulani, hata kama mvuta bange azae na mimi, sio afanye nini. Watu waangaliao mambo ya batili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Kama si rehema za Mungu, Yona asingetoka tena toka kwa msalaba, angeozea mle. Kama asingemkumbuka Mungu na kusema imetosha kama mwana mpotevu, ya kwamba nyumbani mababa yangu kuna watumishi wangapi wanakula wanasaza na mimi niko hapa nateseka, kama asingekuwa amekumbuka hayo, habari za Yona zingeishia hapo kwenye sura ya kwanza, kamezwa na samaki kwisha. Nataka nisema habari zako hazitaishia hapo kwa jina la Yesu. Nasema habari zako hazitaishia hapo kwa jina la Yesu. Amen. Leo tunakukumbusha kwamba yuko Mungu. Amen. Tunakukumbusha kwamba yuko Yesu. Amen. Tunakukumbusha kwamba yuko Roho Mtakatifu. Tunakukumbusha ya kwamba Mungu anaweza. Sema amina. Amen. Usiangalie mambo ya ubatili. Usidanganywe na watu wakijuu. Watu ambao hawajai kufikiria destiny yao. Unajua kuna watu hapa duniani hawajafikiria kubadilisha watu wengine. Kuna watu hapa duniani hawajafikiria kuwa baraka kwa watu wengine. Kuna watu hapa duniani hawajafikiria kuwa mfereji kwa watu wengine. Kuna watu hapa duniani hawajafikiria kwamba wanapaswa kuimarisha watu wengine. Kuna watu hapa duniani wanaishi tu mradi wako duniani. Usifuate mawazo ya watu kama hao. Mungu akukuleta hapa kwa bahati mbaya, kuna kusudi ambalo lazima ulitimize duniani. Kuna watu wa kuatia moyo, Mungu anakutegemea wewe kwa sababu ndio ndugu zako. Ndio unajuana nao. Mimi sijuani na watu wote. Pengine naweza kukaa miaka mingi nisifike kijijini kwenu, lakini wewe umenisikia. Mungu anataka kwenda kutumia kinywa chako ukaseme na watu wako. Sasa ukiishi maisha ya kipuzi puzi, leo kwa waganga, kesho kanisani. Kesho kwenye ushirati, kesho kanisani. Ndugu zako utawaambia nini? Mdomo wako utaufunguaje? Ndio kwanza atakuzomea. Sasa liona. Anajifanya mrokole, na ulokole gani? Sijizuizi hapo kazana fulani. Najizuizi hapo katika mimba. Najizuizi hapo kampigia mtu fulani. Wewe unajua, wewe unajiona kama watu hawakuoni, wao wanajua. Amen. Ukisema sema anasema hamna kitu. Huu hamna kitu. Lakini kama uangalii mambo ya ubatili na umebaki na Bwana, unapofungua kinywa kwenye ukoo, mamlaka ya Kristo inaambatana na maneno yako. Amen. Nguvu ya Kristo inaambatana na maneno yako. Neema ya Kristo inaambatana na maneno yako. Na utashangaa maneno yako yanageuza watu. Kuna wakati mimi sisemi kwamba naambia watu, mwamini Yesu mwamini. Nasimama tu sehemu, naongea mambo ya kawaida. Kuna mtu anasema, kuna mtu huyo anasema. Ya, nilikuwa naombea watu kwenye msiba fulani. Nikawa naombea tu watu wanatoka matoka na mwambia mtu. Mtu mmoja akawa anasema, na mtafuta yule mchungaji kwa siri ili na mimi akanitoa wadudu na niokoke mwenyewe. Amen. Kwa sababu vinywa vyetu tumeruhusu Mungu avitumie. Amen. Tumeruhusu miili yetu Mungu aitumie. Pia nasema msitoe miili yenu au viungo vyenu kuwa silaha za ubaya, na itumieni viungo vyenu na miili yenu kuwa silaha za haki. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Mstari wa 9, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu. Sema amina. Amen. Ndio tumesema katika maombi haya ya mwanangu, nataka nikupe raha, yanaambatana na sadaka, yanaambatana na dhabihu. Kama Yona anasema, Yona wakati alikuwa kwenye tumbo la samaki akasema, Mungu nikitoka kwenye hili tumbo nakuletea dhabihu, nakuletea sadaka, nakuletea matoleo. Wewe upo katika tumbo ambalo halikuzuii kumtolea Mungu dhabihu, halikuzuii kumtolea Mungu sadaka. Unasema, Bwana, kwa maombi haya nina sadaka yangu, nina dhabihu yangu, nina shukrani yangu, nina nadhiri yangu. Kwa maombi haya Bwana unitendee, atakutendea kwa jina la Yesu. Amen. Nasema atakutendea kwa jina la Yesu. Amen. Lakini mimi nitamtolea sadaka kwa sauti ya kushukuru, nitasiondoa nadhiri zangu. Wokovu utoka kwa Bwana. Sikiza mstari wa 10 vizuri. Baada ya maombi haya akiwa bado kwenye tumbo la samaki, utaomba ukiwa bado mgonjwa, Mungu atakuponya. Amen. Utaomba ukiwa bado hujaolewa, Mungu atakupa pa kuolewa. Amen. Utaomba ukiwa bado hujaoa, Mungu atakupa mahali pa kuoa.
Utaomba ukiwa bado maskini, Mungu atajua jinsi ya kukupa utajiri. Utaomba ukiwa mnyonge, Mungu atajua jinsi ya kukupa kuwa na nguvu. Utaomba ukiwa mjinga, Mungu atakupa jinsi ya kuwa na hekima na kuwa mrefu kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika mstari ule wa 10, Bwana akasema na yule samaki. Natamka siku ya leo Mungu aseme na maadui zako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu aseme na maadui zako kwa jina la Yesu. Mungu aseme na watu ambao wamekuzuia. Waisikie sauti ya Mungu mchana wa leo. Waisikie sauti ya Mungu siku ya leo. Unapoinua dua, waisikie sauti ya Mungu. Mungu aseme nao, Mungu awakemee, Mungu awakemee na awaambie achaneni na huyu wa kuachie kwa jina la Yesu. Vifungo vyako vikatike. Amen. Vinywa makano ya wale wale samaki, wale mamba, wale simba. Yale makano aliyokushika, yaachie ghafla kwa jina la Yesu. Amen. Na kuna mtu anachomoka wakati unasema. Nasema kuna mtu anachomoka wakati huu. Kuna mtu anatoka wakati huu. Kuna mtu au kuna dada fulani anachomoka kutoka katika upweke. Anachomoka kutoka katika ile hali ya kuwa peke yake na anakwenda kuwa mtu wa maana kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanachomoka kupitia maombi yao? Nasema wangapi wanachomoka? Lazima tuchomoke kwa jina la Yesu. Lazima tuchomoke kwa jina la Yesu. Lazima tuchomoke kwa jina la Yesu. Tunachomoka. Amina. Kuna namna yangu ya kuchomoka. Na nitachomoka. Nasema nitachomoka. Wewe utachomoka? Amina. Nasema wewe utachomoka. Amina. Nasema utachomoka. Amina. Tunachomoka, tunasema na Mungu tukiwa katika tumbo la samaki. Tunasema na Mungu tukiwa katika vifungo vyetu. Tunasema na Mungu tukiwa wagonjwa. Tunachomoka kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Sema amina. Amen. Unatapikwa mahali huru. Amen. Nasema unatapikwa mahali huru. Amen. Nasema unatapikwa pwani kwa jina la Yesu. Amen. Ubaki pale ulipobakia. Ubaki pale kwenye udhaifu. Ubaki pale kwenye ugonjwa. Ubaki pale kwenye sononeko. Ubaki pale kwenye huzuni tena. Ubaki tena kwenye zile shida. Unakwenda kutapikwa kwa jina la Yesu. Na mlisha aliyekumeza wa kutapike. Na mlisha aliyekufunga wa kuachie. Na mlisha aliyekushikilia wa kuachie. Kwa sababu kuna nguvu ya kukemewa na Bwana kwa jina la Yesu. Pale uliposimama sema ni wakemeni kwa jina la Bwana. Yeye Bwana mwenyewe awakemee. Watu mlionishikilia, magonjwa aliyoshikilia, Bwana ayakemee. Bwana ayakemee. Bwana aseme na ninyi. Bwana aseme na ninyi. Bwana atasema na magonjwa yako. Bwana atasema na udhaifu wako. Bwana atasema na shida yako. Bwana atasema na tatizo lako. Na linakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Linakuachia. Nataka nikwambie mchana wa leo. Nataka nikwambie siku ya leo. Tatizo hilo litakuachia. Mwambie Bwana kwa bidii. Kama Yona mwana wa Amitai aliposema na Bwana ndani ya tumbo la nyangumi. Aliposema na Bwana ndani ya tumbo la samaki. Aliposema na Bwana, Bwana akamtuma, akasema na samaki ya kwamba mtapike Yona. Mtapike Yona. Kuna Yona anatapikwa siku ya leo. Kuna dada anatapikwa siku ya leo. Kuna kaka anatapikwa siku ya leo. Kuna ndugu anatapikwa siku ya leo. Unatapikwa kwa jina la Yesu. Unatapikwa kwa jina la Yesu. Unatapikwa. Shetani apende asipende, lazima utapikwa. Lazima utapikwa kutoka katika ya umasikini. Lazima utapikwa kwa jina la Yesu Kristo. Hawezi kuendelea kukushikilia. Hawezi kuendelea kukukamata. Umesema na Bwana katika tumbo la kuzimu. Umesema na Bwana katika tumbo la ule samaki. Umesema na Bwana kati ya wale wachawi. Umesema na Bwana kati ya wale watu wadui. Umesema na Bwana kati ya watu wabaya. Unatapikwa kwa jina la Yesu Kristo. Maombi ya kutapikwa lazima yafanyike. Usiombe kama mtu mwenye raha sana majipame kucha nje, unless hauko serious. Unless umezoelea matatizo, unless umezoelea hizo shida. Kwa hiyo unajifanya kana kwamba unazo, wakati unapita kwenye shida nyingi kama Yona mwana wa Amitai, unapita kwenye matatizo mengi. Huu ndio wakati wako wa kumwambia Bwana, lazima nitapikwe kwa jina la Yesu. Lazima nitapikwe, lazima nitapikwe, lazima nitoke, lazima nitapikwe, lazima nitoke, lazima nitapikwe, lazima nitoke, lazima nitapikwe, lazima nitoke. Na unatoka kwa jina la Yesu. Sioni nguvu ikushikilia tena. Umelitia jina la Bwana.
hakuna nguvu ya kukushindilia tena katika magonjwa ya kupoza, katika magonjwa ya kifua, katika magonjwa ya tumbo, katika magonjwa ya figo, katika magonjwa ya mifupa, katika magonjwa yote hakuna nguvu ya kukushindilia tena. Bwana anasema nao siku ya leo. Roho Mtakatifu anasema nao. Bwana anasema nao. Yesu anasema nao. Roho Mtakatifu anasema nao. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amina. Amina. Sema amina. Amen. Sema nami maneno ya ewe shetani. Kwa njia yoyote ile. Lazima unitapike. Lazima unitapike. Lazima unitapike. Kifungo chako. Kinywa chako. Vimefuliwa. Na sasa niko huru. Nimetapikwa. Naenda kutawala. Uchumi wangu. Naenda kutawala. Ndoa yangu. Naenda kutamalaki ndoa yangu, naenda kutamalaki maisha yangu, naenda kutamalaki biashara zangu, naenda kutamalaki katika jamii yangu, kwa sababu sasa niko huru, niko pwani ya uhuru, nimeachiliwa, siko katika vifungo tena, siko katika magonjwa tena, kwa jina la Yesu. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Sema amina. Nasema umetapikwa. Amen. Nasema umetapikwa. Amen.